You are Yahweh. You are Yahweh. You want to know more about Joshua, the character of Joshua. Joshua alikuwa nani? Na ni kwa nini alikuwa? Tukisoma kitabu cha Joshua, it is a story that is a fulfilling story. Ni story ya kukamilisha, ya ukamilisho. Ni ukamilisho wa kazi ambayo Mungu alianzisha miaka 500 iliyokuwa imepita. Maana ukihesabu ile miaka ya wana wa Israeli, ile miaka Abrahamu aliambiwa kizazi chako kitaingia kwenye utumwa. Na halikuwa hajazaa mtoto, lakini aliambiwa kizazi chako kitaingia kwenye utumwa wa miaka 400. Alafu uchukue miaka 40 ya jagwani, na hii miaka ingine Musa amekuwa na watu, utaona ni kama miaka 500. Hiyo ni kazi mrefu sana. Na Joshua amekuja kwa sababu ya kukamilisha kazi iliyoanzishwa. Hakukuja kuanzisha kazi, amekuja tu kukamilisha kitu ambacho kimeanzishwa. Na ukisoma unasema, after the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses' aid. Yani alizungumza na Musa na Joshua, ambaye Joshua alikuwa ni mtoto wa Nun, na Nun alafu Joshua ni mfanyikazi, alikuwa ni the aid, kijakazi, msaidizi wa Musa. Kwa ni mtu mwenye alikuwa, kwa hivyo wasaidizi ndani ya huduma ama ndani ya kazi ya Mungu ni watu wa muhimu sana. Unapopatiwa chance kidogo tu ya kuwa msaidizi, ijaribu sana ufanye kwa njia ya utaratibu, maana hauelewi ni nini imepagwa hapo mbele. Unaweza kuona ni kama ni mchungaji unasaidia, ama unaweza kuona ni kama unasaidia bosi yako, ama unasaidia mtu fulani, lakini kuna kitu kimepagwa na wewe hujui. Maana Joshua alikuwa tu msaidizi wa nani? Na hakuwa msaidizi wa maana, hakuwa msaidizi wa maana sana kwa kazi ya Musa, bali kuna wale walichaguliwa kusaidia Musa, na Musa alikuwa akitembea na wao. Wakati wote tumesoma Joshua alikuwa anakaa ndani ya tent akiomba. Musa akienda mlimani, Joshua anabaki. Musa akienda mahali, Joshua anabaki. Anabaki tu akioshaosha huko, kama venye unaonaga buju kanabaki hapa kakioshaosha huko. Kumbe kuna mpango Mungu anakuaga na mtu yule ambaye ni mvumilivu na wakugoja na kunyenyekea na kuona ya kwamba kuna kazi ambayo unafaa kufanya ndani ya nyumba ya Mungu bila kujurutishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua alivumilia na akakaa for quite a long time akiserve. Ndio anaambiwa, Moses my servant is dead. Mtumishi wangu, ni Mungu anamtambulisha, mtumishi wangu amekufa. Now then, you and all these people get ready to cross Jordan River into the land I am about to give to them. Hata haisabiwi. Angalia hiyo statement. Inasema, now then you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to who? Anazungumza na Joshua, lakini anasema I'm giving them. Kwa hivyo Joshua hata bado hajaikia hesabu ya kuhesabiwa. He is giving them. Joshua anaambia Joshua, I'm giving these people. Kwa hivyo nitagawa hii mikate, kama utakula ikibaki. Umeona? So Joshua is a servant of Moses, not a servant of God. He was serving Moses because Moses was serving God. So he was helping Moses to serve God. He was helping Moses to make sure kazi ya Mungu ile iliyo ndani ya Musa imekamilika. Alikuwa tu kusaidia Musa ndio ile kitu iko ndani ya Musa ifanye kazi. Huyo ni mtu wa maana sana. Na huyo ni mtu ambaye anaelewa, anajua, na inahitaji Mungu kuelewa ya kwamba uko hapa kwa sababu ya kusaidia huyu mtumishi. Kwa sababu huyu mtumishi kuna kitu amebebeshwa na Mungu. Kwa hivyo ninaenda kumsaidia ndio mzigo hii amebebeshwa na Mungu iende mahali inatakikana. Kwa hivyo Joshua alifanya kazi bila kuangalia Musa ni stamara ama kuangalia ni nini atakuja kulipwa. So he is a man that lived not because alikuwa kwenye mpango. Aliishi kwa sababu aliwekwa hapo for the purposes of God.
watu wengi ukiangalia watu wa type ya Joshua, they are in a position, sitting in a position, not because they are supposed to be there, but because there is a position created for them in the future. This type of people, the servant of God, are more prominent than the servant themselves. If you can be able to understand the secret behind, yule mtu yoyote anasimama. Joshua naye Jacobo akaambiwa wakati alibadilishwa jina akaitwa Israeli, mtu yoyote atakayesimama na wewe, mtu yoyote atakayekuwa baraka kwako, na mimi nitakuwa baraka kwake. Kwa hivyo baraka, watu unaona mataifa mingi na watu wengi wanajaribu kujishikanisha na Israeli. Kenya inajaribu kujishikanisha na Israeli. Amerika wanajaribu kujishikanisha na Israeli kwa sababu kuna baraka ya Jacobo ambayo tunataka kujishikanisha. Ukiangalia hata kile kitu kibao chetu kile kingine, utaona nimeweka bendera ya Israeli hapo. Kwa sababu nilisikia, ni kitu nilisikia, mimi sina ushahidi, ni kitu nilisikia. Ati yoyote atakayesimama na Israeli, aombee Israeli, naye Mungu atamsaidia kwa sababu ya Israeli, si kwa sababu yako. Always there is a reward when you are serving the man of God. Always there is a reward when you are serving the servant of God. When Peter was able to interpret ile kitu ilikuwa na Yesu, alipata baraka ya mbinguni mpaka saa hii. Catholic imejengwa kwenye msingi wa Peter. Maana aliambiwa kwenye jiwe hili ambalo umesimama kutajengwa nini? Ambalo milango ya giza haiwezi kuingia. Ni kwa sababu ya kupata ufunuo wa kujua Yesu ni nani peke yake, ikamfungulia milango. Na hiyo ndio unaona pale Vatican, hapo ndio St. Peter's, hapo ndio kulijengwa. Na unaona Catholic imejengwa na hiyo msingi na imenawiri dunia mzima. When God is to use you, he will prepare you in a mysterious way. He will prepare you, na atakurusha mahali hata utakaa bila lishe, utakaa kwa umaskini, utakaa kwa mateso, utakaa kwa kudharauliwa, utakaa kwa kutaonekana, lakini usijali, kuna kitu Mungu amekuwekea. So there are 4 lessons I want us to learn from Joshua. That remember, Jericho ni mahali kulikuwa it was a highly guarded city with strong walls, and the Israelites throughout, it could be impossible to take over the city. It was a city that was strictly and highly guarded. Wachana na mawe ile waliweka, hata security yenyewe ile ilikuwa imewekwa hapo, ilikuwa gumu. Na ndio hapa Mungu aliangalia, Musa hawezani na Jericho. Yule mtu atawezana na Jericho ni Joshua. Jericho was highly guarded, a wall ambayo ilikuwa so strong nobody could have brought it down. Bwana asifiwe. But with God's help, they brought it down. Hiyo ni lesson number 1. The problem you are seeing, it is like it is completely impossible. So you will win a battle without a fight. And number 2, something that happened. This show, we learn that we win when God fights our battles. That is the only thing. Utashinda vita wakati Mungu atachukua vita zako. Wakati Mungu atasema kutoka sasa mimi ndio nitakupigania, kutoka sasa mimi ndio nitakuwa jeshi yako. Kwa hivyo ukikubali na umpatie Mungu, mwambie kutoka sasa mimi nimesarenda, sina uwezo na sijui. Until you know that we are in a process of God. Na tukiwa in a process of God, every battle that we go through, it is not your battle. Wacha kungangana. Kama kanyumba kamefukwa, achia Mungu. Kama mume wako amekufukuza nje, achia Mungu. Kama kuna matatizo yote inafanyika, achia Mungu. Let God do the battle for you. Let God know where you, because anajua leo uko wapi na anajua kesho utakuwa wapi. Joshua alikaa kwa tent. Musa alikuwa anafikiria he is the only man that will take the children. But God in his hesabu yake alijua Musa, kuna mahali tutafikishana na wewe na hakuna mlima, hakuna mahali utaenda. Mwadhani ya Osho, hakuna mahali utaenda. Mpaka wakati ilifika, kwa sababu alijua Musa ako na laana ambayo amebeba. Na hiyo laana ilitokana na nani? Na Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jichukuse, kwa sababu kuna vitu mmebeba kutoka bali ambavyo vinaweza kusababisha mkose kwenda bali. Kwa sababu ile laana ya Jacob ndio ilikosi huyu jamaa asiende, laana ya hasira.
Maana aliambia watoto wake, kujeni niwaambie siku za bereni venye mtakuwa. Kwa nini? Laana ya Yakobo imezuia wewe kuingia kwa destiny yako. Laana ya guka yako imezuia wewe kuingia kwa destiny yako. Laana ya anko imezuia wewe kuingia kwa destiny, because of just one word ambayo ilinenwa na ikakosa mtu wa kukazo hiyo word. So tumeona nini? Vita tuviachie Mungu. Na namba 3 ingine tumeona ni ya kwamba, but you must listen and follow God's instruction. Lazima ukuwe mkamilifu wa kufuata sheria na maagizo ya Mungu. Lesson 2. With faith in God, anything is possible. Bwana Yesu asifiwe sana. I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. So it is about faith. With faith, every promise of God will come to pass. You don't need to panic. Anasema, with faith in God, anything and everything is possible. So when you have faith in God, everything and anything becomes possible. That is lesson 2 ya kuunderstand hii maneno. Lesson 2 of understanding the Joshua story, that he had faith. He lived in the tent. Hakutoka kwa tent, alikaa siku zake zote. Hakutaka kicheo, hakutaka mamlaka, hakutaka upendeleo, hakutaka kitu chochote. Alikaa tu akiendelea kuombea Musa mtumishi wa Mungu. Ndio hata Mungu anasema mtumishi wangu, ambaye wewe ni mtumishi wake. Na hata wakati anaambiwa amuka upeleke watu, wewe hauhesabiwi, hakuwa anahesabiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because God is a respecter of his promise. Alikuwa ameahidi wana wa Israeli miaka 500 mbeleni, na akawaambia mtaenda kwenye utumwa na nitawatoa miaka 500 baadaye, nitawatoa kwenye utumwa niwapeleke kwenye nchi ambayo nifanya nini? Niliahidi. Walipofika hapo Musa alipokufa, Joshua akaamrwa, akaambiwa, take my people to the land I promised their fathers. So because of the promise of God over people, you are going to survive. Because of a promise, Mungu amepromise watu, Mungu ametoa ahadi, Mungu ametoa mipango. Wewe hautakufa, maana wewe ndio utahakikisha mipango hiyo ya Mungu imekamilika. So hata wakisema utakufa, waambie sijakufa na sitakufa, maana niko kwenye mpango ya kukamilisha mpango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mpango iko. Usijalishwe na usiteteshwe na usibabaishwe na mtu. Nyenyekea tu, ukae chini ya mafuta, ukae mpaka Mungu wakati wake utainuka, atakuinua. Na atakapokuinua, everything that was not working, it will start working. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hii ukuta ya Jericho ilikuwa wakati Joshua alikuwa na wakati Musa alikuwa, but nobody was able to bring it down. Wakati Musa amekufa, ukuta ya Jericho ndio hiyo imeanza kubomoka. Na mtu amebomoa ni nani? Si wale walikuwa wanatembea na Musa, si wale walikuwa na experience, si wale ambao walikuwa wanajulikana, wanatabulikana. Ni mtu mwenye alikuwa kwa tent, anakaa tu kwa tent. With faith of God, all things will work. Kila kitu kitafanyika. Kuwa tu na imani. Kuwa tu na imani, na ukikuwa na imani, Mungu atakuinua, atakubariki. Kujua siri ya Mungu venye ana operate ni kitu ya muhimu sana. Wacha hiyo ujuaji yako ambao uko nayo mingi, ujue tu siri. Battles, but God allowed them to bring down the walls. So lesson number 3, everything happens on God's time. 2 Peter chapter number 3, 8 to 9. Everything happens within the season and the time of God, because God is a master of time. God is a master of season. God operates within his season and his time. Ninaweza kukuombea hapa, na ndio nawaambiaga, msikue watu wa kurukaruka. Nitakuombea hapa lakini nothing will happen. Nitakuombea hata kesho, nothing will happen. Nimepanda bego, na at the appointed time of God, hiyo kitu tumeombea itakuja kutokelezea. Dear friend, 2 Peter chapter 3 verse 8 to 9. Inasema, dear friend, this is now my second letter to you. I have written both of them as reminders to stimulate you to wholesome thinking. To stimulate you. Niwachangishie, niwasukumie to wholesome thinking. I want you to recall the words spoken in the past by the holy prophets, and to command,
and the command given by our Lord Savior through your apostles. But do not forget this one thing, dear friends. With the Lord, day is like 1,000 years, and 1,000 years is like a day. Meaning, God operates in a season and in time. Wait for that time. Huyu mjamaa aligojea. The Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. Instead, he is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. He is not in a hurry, but he is doing everything that he is doing because of a plan he has, because of an agenda that he has in our life, because he doesn't want anyone to perish. Na tunaona anaenda pole pole ndio kila mtu aingie kwenye nafasi ya kubarikiwa, ndio kila mtu aingie kwenye nafasi ya kurepent. God is not slow. Don't worry of what is happening. Kama hujabarikiwa sasa, ongoja. God is not slow. Da hiyo haga na da sharagero hawezi kuja before his time, and he will never be late. He will still operate within his time. God is a promise keeper. Atahakikisha kila kitu alichokisema juu yako kimefanyika. Atahakikisha kila neno lililonenwa juu ya maisha yako litafanyika. Kama alisema utakuwa nabii, kama alisema utakuwa tajiri, kama alisema utaenda kuwa successful, wewe ngojea wakati wa Mungu. Mimi siwezi kupatia wewe kitu mpaka Mungu anipatie instruction. I can't. Lesson number 4 about Meran kutoka kwa Joshua. God can do anything. God can do what? Anything. Joshua chapter number 10 verse 8 to 15. So God can do anything. He did that to Joshua. Joshua was a nobody. Joshua was a person ambaye wengi hawakuona kama naenda mahali, wengi hawakuona kama ni mtu anaweza kuwa successful. He did it. The Lord said to Joshua, do not be afraid of them. I have given them into your hands. Do not be afraid of these enemies. Do not be afraid that they are going to attack you. The Lord said to Joshua, do not be afraid of them. I have given them into your hands. Not one of them will be able to withstand you. Not one of them. Hakuna hata mmoja wao atastihili, atasimama kushinda. Hakuna hata wakuje na silaha aina gani, hawataweza. Uso wako utakwaka moto, watachomeka. Utakapofika tu hapo, I have already nimewacapture. They are captured. All your enemies are captured. Wamewekwa pingu, wamewekwa pingu ya mikono, wamewekwa pingu ya miguu, hawana uwezo. They are captive. Wamekamatwa. Don't be worried of them. Wakisugu yao migi sikubabaisha. Do not be worried of them. Washakamatwa. With these orders, listen carefully. You are to set an ambush behind the city. Don't go very far from it. All of you be on the alert. Mujipage mwede, mufanye ambush. Kisha kawabia, with these orders, listen carefully. You are to set an ambush. Kitu ya kwanza hapa tuna understand, lazima weke ambush. Hii ni vita za kiroho, weka ambush. Then I and all the people who are with me will approach the city, and it will come about when they come out against us, as at the first, that we shall flee before them. Akawaambia, nyinyi mwende mutafanya ambush, nyinyi mutatagulia city ile tunaenda kupiga ndio hile. Sasa hii timu nimechagua hapa itaenda ikiwa face wale, ndio wale waone, alafu tutengeneze timu nyingine itasuguka na huko nyuma ipite city na huko nyuma. Sasa nyinyi mkienda, mkifika pale muwaone wamewaona, muende tu mjitokeze mkiiba ile where I am a soldier in the army, I am a soldier in the army, I am a soldier in the army of the Lord. Mukiona sasa wamekuja na mikuki, muondoke mbio mkitoroka. Na wale watu wote wakawafuata waende wakawamaliza. Kumbe hawakuwa najua kuna jeshi lingine iko pale nyuma. Sasa walipotolewa kwa city, lazima utoe huyo adui yako ndani ya position mahali amekaa, anaweza kukumalizia. Mtu kama anaofanya operation, mungoe kutoka kwa operation yake, mungoe kwenye madhabahu yake, mulete kwa madhabahu yako ndio uweze kumbomoa.
Huwezi kubomolea mtu kwa madhabahu yake, atakumaliza, atakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoa huyo mtu kwa madhabahu, umweke kwa madhabahu yako. Akaenda akawaambia torokeni, wakatoroka. Ile jeshi lingine ilikuwa nyuma ikaingia Sete, ikakamata Sete. For they will come out after us till we have drawn them from the city. For they will say, they are fleeing before us, as at that first. Therefore we will flee before them. Then you shall rise from the ambush and seize the city, for the Lord your God will deliver it into your hand. So ile ujaja unatumia, Mungu anakuja anaipatia nguvu. God will deliver them into your hand. Mwanasikia? Ametumia ujinga ama ametumia nini? Mugaida tuanana na kelimu. Mungu hapelekanagi na wajinga. Let God fight your battles. Let God do what? Allow God to fight your battles. And this you find it in 2 Chronicles chapter 20 verse 17. Let all the battles belong to God. Wacha kujaribu kujipigania. Wacha kujaribu kuinua kidole. Akikupangia maovu, enda kwa magoti. Piga magoti chini. Take up your position. All what you need, it is to take up your position. You don't need to fight. Yenda simama kwenye position ili ambayo utajua advantageous position. Unabii usimame kwenye position, watu wote ndio wakuone, maana Mungu atakushindania na atakuwezesha. Inasema you will not have to fight this battle. Take up your position. Stand firm and see the deliverance the Lord is about to bring to you. Stand firm. Usiogope wala usifadhaishwe. Simama imara. Huyu Mungu atakupigania. Huyu Mungu atashinda vita zako zote. Anasema Judah and Jerusalem, do not be afraid, do not be discouraged. Go out to face them tomorrow and the Lord will be with you. Your God will do your battle. Your God will win. Deuteronomy 7. Jehoshaphat, when the Lord your God brings you into the land you are going to enter, or you are entering to possess. So there is a land. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Mwambie mwenzako, kweko dodo aletwa ne gai. Kuna mahali Mungu anakupeleka. When the Lord your God brings you into the land you are entering to possess. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anakupeleka where you are going to possess. Mwambie mwenzako, kuna kitu iko. Kuna kitu, kuna mpango. There is somewhere I'm going to possess. Kuna mahali ninaenda kupossess. I am going to possess the land you are entering to possess, and it drives out before you many nations. Kwa hivyo si wewe anaenda kuwafukuza watu kwa sababu yako. When God, your Lord, your God has delivered them over to you. Ebu sikite your statement. When God, your Lord, delivers them over to you. Ugone mekoni yano mkoini mwako. Maadui wako anaenda kupatiana mkononi mwako. He will deliver them to you. Not only that he's going to crush them, but he will hand them to you. Atawalete mikononi mwako. Sio tu kuwapiga, sio tu kuangamiza, sio tu kupigana na wao, lakini atawalete mpaka mikononi mwako.